Tukufu sekretari jenerali wa guvernora ya Ngazija, wakili Bibi Siti Farwata Mudin, guverner wa Hesiwa, madame la delegue à la santé, madame la directrice regionale de la santé, watukufu mamer Wema Bavumbali Nambali, ma médecin chef wa centre de santé Zad, madame Anajimla wa guvernora ya Ngazija, Chikamlovan, wanaoma journaliste, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunaoka mle ya wakarambla katifanyi diskuru leo, shabana la mrenji ya mwa aksyo. Tunaoka mjamba maka ulumaidi, andi sejima nambi ukaya, daula. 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 Juzi rais wa daula Haripara, indari nka magari mengu milino moja. Hanike yo izara, madame la ministre de la santé, madame Lubia Kutatuman. Hamnika magari mengu milino moja, amba yano heze centre de santé de distribution yomara. Amninka instruction. Ambayanu magari ya servisi. Ikao ngiladhimu hani bavu na suha la hei tiatu. Ishinde itunde, ikingie, zedomana pia za eleba. Centre de santé, district sanitaire kwe zi tengo jitukufu. Ihana la pita idunga mbla centre de santé na poste de santé. Yonde la mwana ma, mwana mshuangu delegi ya kahamba. Ukaende zomne ma medicine chef. Yonde muhimu magari yangu. Donc daula rais wa daula hapara waziri wa hunono ni kama garmengo milino mwejae masoyo marara abo daula ndi head yote na dokale wenu yonyezi siwa de magouverneur bibi waziri wa hunono kajafanya ikao zodozi na wakati mdwaji ukaya ya rengi afanye namna nyindwaji amatsile aladhim Shano kaya, ya ladhimu dokaya daula ndi hedi yora isi wa yamnika. Yamnika za instruksyon zahe. Awe zamani ya dokaya janki mazamani zisiwa. Wafanyi makaundu wa juzi siwa za hao. E namna ikaunga juko sida wa kuendesi, wa taratibishi. Umrumushi honro wa hema magari yano. Wangelo inunga sinafura hao kaya damini mwanama sekretari generali. Kasivano tekeleze magari yano wa hema zamani wa hema bafu. Yodi lana daula yendao. Yoshukura mkongo. Abangeni tina ukamle ya mjepari mwana maa sekretari generali. Jeni mtakabaishe magari yanu. Yendi namna na ambilu anjeni fanyi. Mwondo rumana nikiwa ni bibi waziri wa honono. Marabami njitu bujituko. Na mkira di anrudo kupeazi njema. Usukura kawani nikiwa ardu azizi wa monsi. Mbili. Ndaru. Nne. Tsaru. Ndadaru. Mfukara. District Ngazija ihana district Mfukara. Donc ils ont des districts Mfukara. Marhaba. Mtukufu mwanzishi jimla wa hewi zara ya Yesuha. Ma dhamana wao minister de la santé waliobana na coordination ya hii projet Compass. Ma dhamana ma mere waliobana. Madamana wahi kabine gubernora ya Ngazija. Mwalimshu wangu wahi madamana wahi yunono wajau directrice regionale wahi santi ya Ngazija. Madamana matabibu wa chef de district wa Ngazija. Watukufu mahudhuri ya vani. Assalamu alaikum. Ismu ya he mzadze wa he shisiwa bibi Siti Farwata Mhudini kao tsimundu tukufu wa mwakilibani. Nga minafraha ya uweshe ya humi hononi wa he wizara wa honon. Shehidaya
itukufu shinu ra saidiwa shawa chao ngarjuwao sur secrétaire aussi juo ka haina msaada yabo wote msaada ba shawa ngabo aminif ngabo na mtsangu wa izo zikahujaza mbeuka o aminif ikaudo nikao bazo awonga mkaushiro bangu yemadamana ikaudo juka watakadaba ye izana zahazizi oka yu dinamu hawamba ukaya unu aminifu waniki hezi hazi kaungwa zifanya hei juhudi kaungwa zifanya ilizi saidi ya waja uwa unono wahemasiwa na ngazija hususwa na wadudio ngazija ziba sahu heza idu yunge utukufu unu aminifu kaungwa wanyo nga mkawishio madhamana wahema davu usue yesu anambio kaya pamaya ngiyo heshete nwashin ukaya itoma yehansiwa hata msada unduje ya bonge lazimu izidi na hwamba ukaya shesi wa shangazija atendelewa ni governor bibi city forward hahimi shihimi au shangiria zingon sipya shale lu bada ngasi hono ngaramba ukaya yavo utarifu na ukaya ukaya ni kartu kaza bana ngarjofu jatsena ribali yeriji ngarjofu paralitsena yabudo hamba ukaya umsharki anono ili unono wahe yemasiwa unono wahe shesi wa shangazija ukaye harumai la tamaa ya honga zije hili wa juu hanza unono ukaye na yabu zi juhudi zi la tamaa mgizo harumai nyinyo kande mbiri liyao yesu hayo bila shaka yabu ngabu za wizara ngabu ya madhama na wa siyasa sha nyinyi de mapratisia nyinyi danyi mlione matso mlione hifadhu ya he yesu hayo wenge nsina ukamli ya ukaya ngarjohu na makati yasa ya hamba sasa wakati zamba ukaya banu ngara disa ushanga riju udugi ya tena zichedwa zinu kazi na uzi ya ukaza mba banu ukaya zinu angajuma zara engwa anzi chef de l'etat huja ima gouverneur mge ya vona dima zitekelezi mge amfiku kaya leo ilo muhimu do ujibiza na ye fursa yinu ya heshe hidashinu na uombea ike ila kusudiwa la kusudiwa za ngoziro madeni za tsafa ne wizara hono ike de kusudiwa hilo de kustehilo de jotsongesa maudu tena rizidishe ula abinifu rizidishe la jitahidi rizidishe ula utasi wa he ze faida za hono wa Komoro jumla hapo fiku kaya vulio dotano wakati ngarjo kwa sababu assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.